Karibu sana mpendwa Pioneer katika jukwaa la taaluma la Official Khudhey Pi Updates, eneo rasmi linalokuletea uchambuzi wa kina, elimu ya kuaminika na taarifa muhimu kuhusu maendeleo ya mtandao wa Pi Network. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu, like, share na washa kengele ili usiache kupokea taarifa zetu kwa wakati, hasa tunapoweka mafundisho mapya ya maana. Ramani ya njia ya uhamishaji kwenda mainnet kwa kipaumbele na maelezo ya tokenomics na ugavi wa Pi. Habari Pioneers. Katika video hii tutaeleza ramani ya njia ya uhamishaji kwenda mainnet kwa kuzingatia vipaumbele vya mtandao na kufafanua mifumo ya tokenomics na ugavi wa Pi. Ramani ya njia ya uhamishaji kwenda mainnet kwa kipaumbele. Katika kujadili uhamishaji wa mainnet wa Pi, zingatia mambo haya yafuatayo. 1. Uhamishaji unahitaji kufanyika kwa mtandao wa mamilioni ya watu kwa kuzingatia data ngumu ya uchimbaji iliyokusanywa kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita ili kuhakikisha usahihi, usalama na haki kwa pioneers waaminifu kwa kuondoa udanganyifu. Hii si tu kutoa tokeni kiholela kama airdrop kwa maelfu ya wallet bila kuzingatia data ya ziada kama ilivyo kwa miradi mingine mingi ya crypto. 2. Mtandao umeshaweza kuhamisha zaidi ya watu milioni 12, jambo ambalo ni mafanikio ya kiwango cha juu katika sekta hii, hasa kwa kuzingatia mchakato wa KYC na uhamishaji uliojengwa na mtandao bila gharama ya pesa taslimu kwa watumiaji. 3. Wakati sharti la uhamiaji kufikia Open Network lilipowekwa kuwa watu milioni 10, ikilenga kupata uwiano kati ya hitaji la mtandao kuhamia Open Network kwa wakati na ujumuishaji wa mamilioni ya pioneers katika mainnet, ilieleweka na kutarajiwa kwamba kutakuwa na watu wanaohitaji kuhamia hata baada ya uzinduzi wa Open Network. Hapa kuna ramani ya kazi ya uhamishaji wa mainnet kulingana na vipaumbele vya mtandao. 1. Kukamilisha uhamishaji wa awali kwa pioneers walioko kwenye foleni. Kwa sasa, mtandao unakamilisha uhamishaji wa kwanza kwa foleni ya pioneers, ikijumuisha tuzo zilizothibitishwa za uchimbaji wa msingi, tuzo za mduara wa usalama, tuzo za kufungia token lockup, tuzo za matumizi ya program za matumizi, na tuzo za node zilizothibitishwa. 2. Uhamishaji wa pili ukiwa na bonasi za marejeleo. Baada ya uhamishaji wa kwanza wa walio kwenye foleni kukamilika, uhamishaji wa pili utakuwa kipaumbele. Uhamishaji huu wa pili utajumuisha pia bonasi za uchimbaji zinazotokana na washiriki wa timu za marejeleo waliopass KYC. 3. Uhamishaji wa mara kwa mara unaoendelea. Hatimaye, mtandao wa Pi utaingia katika mfumo wa uhamishaji wa mara kwa mara, kwa mfano kila mwezi, kila robo mwaka, kama itakavyopangwa, ambao utajumuisha bonus na tuzo zote. Tambua kwamba tofauti zilizopo kwenye muonekano wa UI kati ya salio linaloweza kuhamishwa na salio halisi lililohamishwa ni kwa makusudi. UI hutumia makadirio rahisi ya mahesabu ili kuokoa muda na rasilimali za kompyuta. Salio linalohamishwa kwa kweli kwenda kwenye wallet ya mainnet ya mtumiaji hutegemea mahesabu makubwa na sahihi ambayo yanaweza kuchukua muda mrefu kwa kila mtumiaji, yakipitia vipindi vyote vya uchimbaji na bonasi zinazohusiana kwa miaka iliyopita. Hivyo basi, salio linaloweza kuhamishwa linaloonekana kwenye UI ni makadirio ya tahadhari ya kiasi halisi cha Pi kilichojumuishwa kwenye uhamishaji wa kwanza. Uhamishaji wa kwanza kwa kila mtu tayari unajumuisha tuzo za msingi za uchimbaji zilizothibitishwa, tuzo za mduara wa usalama, tuzo za kufungia, tuzo za matumizi ya program za matumizi, na tuzo za node zilizothibitishwa kwa baadhi, kimsingi ukiondoa tu bonus za uchimbaji za marejeleo, tokenomics na ugavi wa Pi. Kwa kuzingatia mjadala kuhusu uhamishaji, ni muhimu kuwakumbusha pioneers na kuelimisha umma kwa ujumla kuhusu tokenomics na mfumo wa uchimbaji wa Pi, kama ilivyofafanuliwa kwa kina kwenye white paper ya mwaka 2021. Kuhusu ugavi na mgao wa Pi. Ugavi wa juu wa Pi ni tokeni bilioni 100. Ugavi huu umegawanywa kama ifuatavyo. Tokeni bilioni 65, asilimia 65, zimetengwa kwa tuzo zote za uchimbaji za jamii. Bilioni 10, asilimia 10, kwa akiba ya misingi. Bilioni 5, asilimia 5, kwa ajili ya uwekevu wa kifedha, liquidity. Na bilioni 20, asilimia 20, kwa Pi Core Team. Kila mgao kati ya hiyo inafuata kasi ya utoaji wa tuzo za uchimbaji zilizohamishwa kwenye mainnet. Hivyo uwiano wa kila mgao katika ugavi wa jumla unabaki sawa wakati wote. Ugavi halisi wa jumla wa Pi, yaani kiasi cha tokeni zilizopo kwa wakati uliopo, unafuata uwiano sawa na ule wa ugavi wa juu. Kwa kuwa kila mgao unafuata kasi ya tuzo za uchimbaji zilizohamishwa, ugavi halisi wa jumla unaweza kuhesabiwa kwa kugawanya kiasi cha sasa cha tuzo za uchimbaji zilizohamishwa kwenye blockchain ya mainnet kwa asilimia 65. Mgao mwingine unaweza kuhesabiwa kwa kutumia uwiano huo huo. Kwa mfano, si zaidi ya asilimia 10 ya ugavi halisi wa jumla inaweza kutengwa kwa akiba ya misingi, asilimia 5 kwa uwekevu, na asilimia 20 kwa Pi Core Team.
Hii ni kweli licha ya ukweli kuwa tokeni zote zilitengenezwa mwanzo kama inavyohitajika na itifaki ya blockchain. Muundo huu wa mgao umeundwa kwa makusudi kuhakikisha usawa katika mchakato wa uhamishaji, kwa kuwa kila sehemu ya mgao hufuata kasi ya uhamishaji wa jamii. Hii imeundwa kuleta mshikamano wa maslahi kati ya pande zote katika mtandao, kuhakikisha pioneers wengi na kiasi kikubwa cha pai vinahamia mainnet. Kwa hiyo, mtandao umejikita kuhamisha pioneers na tokeni zao za pai haraka iwezekanavyo. Mfumo wa uchimbaji wa pai. Mfumo wa uchimbaji wa pai umeundwa ili kupanua madaraka, matumizi, uthabiti na kudumu kwake, pamoja na ukuaji, ujumuishaji na usalama. Tuzo za uchimbaji wa pai zinasambazwa kwa kuzingatia formula ya utoaji inayofuata mfano wa kupungua kwa kasi ya kielelezo, kama ilivyobainishwa kwenye white paper ya pai. Pioneers wanaweza kuongeza kiwango cha tuzo wanazopokea kwa kuchangia kwenye mtandao, kama kuunda mduara wa usalama, kutumia program za matumizi zinazotumia pai, kuendesha nodes na mengineyo. Kwa kila mwezi, kiasi cha pai kitakachogawiwa kama salio la simu kinapangiwa kikomo na kuamuliwa na mfano huo, bila kujali idadi ya watu au aina za tuzo zilizopo mwezi huo. Kikomo hiki kinapatikana kwa kuweka kiwango cha msingi cha uchimbaji kwenye mfumo mzima, na kila aina ya tuzo kwa kila mtu ni kuzidisha kiwango hicho cha msingi. Kwa kuwa ugavi wa kila mwezi unapungua daima, kiwango hicho cha msingi cha uchimbaji hupungua pia kadiri muda unavyokwenda. Kwa kumalizia, mtandao umejizatiti kukamilisha uhamishaji wa mainnet kwa pioneers wote wa kweli, waliothibitishwa na waaminifu haraka iwezekanavyo, huku ukihakikisha usahihi, usalama na uadilifu wa mtandao. Tokenomics ya pai imeundwa ili kuendana na ukuaji wa muda mrefu wa mtandao, kwa kuzingatia mchango halisi wa jamii na kuhakikisha kwamba mfumo wa utoaji unabaki wa haki, unaotegemea maendeleo na unaozingatia ushiriki wa kweli. Usisahau tena subscribe, like, share na washa kengele kwenye Official Khudhey Pai Updates ili uwe mstari wa mbele kupata taarifa hizi muhimu kwa wakati mwafaka. Asante kwa kuwa sehemu ya mabadiliko makubwa ya kidijitali kupitia mtandao wa pai.